Niko mbele yenu kuleta shukrani zangu, lakini pia kuleta shukrani kutoka kwa Mheshimiwa Rais ambaye hapa Liwale tumemheshimisha sana. Anawapongeza sana na hata waangusha, na mimi binafsi sitamwangusha Mheshimiwa Rais ambaye aliniteua kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kama ambavyo wenzangu madiwani walivyoteuliwa na tukawachagua pia. Ndugu zangu, yako mengi ambayo sisi tunatamani yatokee katika wilaya yetu ya Liwale ili maisha yetu yaweze kuboreka zaidi. Miradi mikubwa ambayo ilitekelezwa hapa wilayani Liwale zaidi ya bilioni 140 mpaka kufikia tunafanya kampeni, kipindi ambacho Mheshimiwa Rais ameongoza nchi hii, zililetwa hapa kutekeleza miradi mbalimbali, mambo ambayo tuliyaongea kipindi cha kampeni. Lakini pia ni matumaini yetu kwa mbunge mimi ambaye mmenichagua nikisimamia kama ambavyo naahidi utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa vipengele vya wilaya yetu, tutaenda mbali zaidi kimaendeleo kama ambavyo mwenyekiti wa halmashauri hapa amesema. Tunatambua ziko rasilimali nyingi hapa wilayani, tunaenda kuibua na kuongeza mapato ili tuweze kutekeleza baadhi ya miradi sisi wenyewe. CCM oye! CCM safi! Hiyo ni ahadi yangu na ni ahadi ambayo na imani nayo kwamba itatekelezeka. Tumeongelea sana ndugu zangu kuhusu changamoto za barabara, si ndio? Tumeongelea kwenye kampeni zetu, na nirudie tena, tutasimamia ukarabati wa barabara zetu za vijijini na pia ufunguaji wa barabara kuunganisha kata na kata, kitu ambacho hapa Liwale mpaka sasa hivi ni kitendawili. Ukitaka kwenda Barikiwa, umetokea Ndapata, lazima uje Liwale kwanza uitafute Barikiwa, si ndio? Na maeneo mengine kadhalika. Lakini tuliwaambia kwenye uchaguzi wakati wa kampeni kwamba kuna barabara zitafungua kata zetu. Barabara itatoka Ndapata, itapita Mlembwe, itaenda Ngangira, itaenda izunguke mpaka Mkutano, itaenda Kimambi. Hiyo hutahitaji tena kuja Liwale mjini. Kwa mustakabali huo, halmashauri, mwenyekiti yuko hapa na wataalamu, tutaratibu ufunguaji wa barabara zinazofanana na namna hiyo ili tusiwe na adha ya kuzunguka ili kwenda kwa jirani ambayo unaweza ukapita barabara ya mkato. CCM oye! CCM safi! Barabara ya Liwale na Ngurukuru, hiyo barabara ndio mshipa kabisa wa uchumi wa Liwale. Sasa hivi kila mtu ameanza kupata mashaka, sasa chumvi itakuwa bei gani kama mvua ikiendelea kunyosha, si ndio? Sukari itakuwa bei gani mvua ikiendelea kunyesha? Mmeona jinsi serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ameanza kuifungua barabara hiyo kwa kuanza na miundombinu ambayo inakula pesa nyingi. Madaraja na makarveti yameanza kutengenezwa ili barabara ikianza kujengwa inakuwa ni suluhisho la ujumla. Sisi kiwango cha changarawe kilichoainishwa kwenye ilani, nina imani kubwa kwa kuwa kauli hiyo niliisikia mwenyewe, inaweza kuja kuboreshwa ili barabara hiyo itengenezwe, hata kama sio kwa kiwango cha lami, lakini kwa kiwango ambacho barabara itadumu kwa muda mrefu. Barabara ya Nachingwea Liwale niliongea, ilani imeainisha itajengwa kwa kiwango cha lami kwenye maeneo fulani. Zaidi ya kilomita 50 zitatoka hapa kwenda Kiangara na kuendelea.
barabara hiyo pia nitaisimamia ndugu zangu. Ninajua hiyo ndio barabara mbadala, hii barabara yetu hii ya kiuchumi ikijifunga. Uongo kweli? Wapo wengine walienda mbali na kusema sisi hapa tumekuwa mwisho wa reli kwa sababu kuna barabara ambazo hazijafunguliwa, lakini zikifunguliwa tunaweza tukawa katikati. Barabara inayotuunganisha sisi na Morogoro pitia Ndapata, barabara inayotuunganisha na Namtumbo pitia Mpigamiti, barabara inayotuunganisha na Ntunduru pitia Liombe Sore, ambako zikifunguliwa tutakuwa katikati kwa namna tunavyoijua, na wafanyabiashara hata sisi wananchi tunaweza tukafanya shughuli zetu za kiuchumi na kijamii vizuri zaidi. Uongo kweli? Barabara hizo tutaenda kuanza kuziongelea kwenye halmashauri, tuone namna tutakavyoziombea ili ziweze kufunguliwa na baadaye kutengenezwa. CCM oye! Tunatambua wote umuhimu wa barabara hizo. Ndugu zangu, matatizo ya barabara ambayo nimeyaongelea yameainishwa na ninaahidi kuyatekeleza, kwa maana ya kusimamia serikali ifanye kazi hiyo. Tatizo la wanyama wakali na waharibifu, wakali na waharibifu, wanyama hawa tembo, imekuwa ni kero kubwa sana. Hakuna asiyejua kwamba jambo hilo likitatuliwa tutakuwa na maisha mazuri. Woga wa kufanya shughuli zetu za kiuchumi utaondoka, lakini pia woga wa sisi wenyewe kupoteza maisha itatatuliwa. Lakini niseme, aliongeza kwa kusema wale wanaopata madhila ya hao wanyama wakali, inafikia wakati hawapati kifuta jasho chao mapema. Hilo nalichukua, nitalifanyia kazi, na baadhi ya wananchi waliopata madhila hayo nimekutana nao physically, yani nimeonana nao kabisa, na niendelee kuwaambia wananchi wa Liwale, ofisi yenu ya mbunge iko wazi asubuhi mpaka jioni masaa 12, huduma za maji. Mheshimiwa mwenyekiti hapa ameongea, mradi wa maji wa Turuki utaenda kukamilika, itakuwa ni mwarobaini kwa hapa mjini na maeneo jirani, lakini kule vijijini miradi ya maji itaenda kutekelezwa ili angalau wananchi wafanye kazi zao zingine za kiuchumi na kiutamaduni, lakini wakiwa na afya njema, wakiwa wanakunywa na maji safi na salama. Tunayo miradi mingi, kwa siku ya leo siwezi kuiainisha, lakini ndugu zangu, muamini, mmechagua mbunge ambaye anaijua wilaya yake, anajua changamoto zake, na nitaenda kusimamia utekelezaji wa miradi inayotatua changamoto hizo. Sisi changamoto hata kama ni kwa kiasi, lakini pia kwa kuwa tunajua sisi kama halmashauri tuliainisha maeneo ambayo tuko tayari kuwapokea wafugaji, lakini bahati mbaya tunaona maeneo mengine ambayo hata hayakuainishwa kupokea wafugaji yamepokea wafugaji, si ndio? Na mambo hayo yamefanywa na sisi wenyewe. Sasa hebu twende tukatafakari kwenye vijiji vyetu. Tumeshapokea wafugaji na watu hawa wametoka hapa nchini. Katiba ya nchi inaruhusu kuishi mahali popote alimradi hawavunji sheria. Uongo kweli? Tumewapokea pengine kwa kuvunjwa sheria na sisi wenyewe tukishirikiana nao. Sawa? Twendeni tukaboreshe. Lakini yale maeneo ambayo hayakuainishwa kupokea wafugaji, tusiendelee kufanya hivyo tukaendelea kuleta changamoto kwenye maeneo yetu. Tunaelewana? Wafugaji wanakuja na ng'ombe na mbuzi, lakini wakija hapa
kuna vitu vingine wanaviona wanavitamani pia. Ardhi, tunaelewana? Uongo kweli? Bahati mbaya wale ambao wamewaleta wanaratibu mauzo ya ardhi hovyo, ekari 200, ekari 300 wakati wenyeji wa maeneo yale, bila kujali kabila wala itikadi, wenyeji wa pale wengine hata eka 2-5 hawana. Tunaelewana? Sasa hilo si tunatengeneza bomu la kesho kutwa. Hiyo ardhi itakapoisha, si tutaanza kusema na kuulizana maswali magumu, ulipataje wewe, ulipataje, si ndio? Tutaanza kunyang'anyana. Unaposikia amani inatoweka, ni kwa sababu gani mnafikiri? Sababu ndio hizo. Wale wenzetu wanaogombana kule sio kwamba ni wajinga sana, ni kwa sababu ya makosa yaliyofanywa taratibu. Mimi kama mbunge wenu nitaendelea kuhakikisha matakwa ya wananchi yanatimia. Matakwa ya wananchi hayo ni yapi? Ni mimi kuja kuwasikiliza na kuangalia vipaumbele vyetu kwenye changamoto tulizo nazo, si ndio? Lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipengele chetu cha Liwale inatekelezwa. Tunaelewana?